Vijana zaidi ya 200 kutoka halmashauri zote za mkoa wa Mara wamehudhuria mafunzo wezeshi namna ya kuendesha miradi, utunzaji wa kumbukumbu za mapato na matumizi, pamoja na mbinu za urejeshaji wa mikopo. Mafunzo hayo yamefanyika leo katika halmashauri ya wilaya ya Bunda na kuhusisha wanufaika wa miradi 272 inayotekelezwa mkoani Mara kwa ufadhili wa mikopo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB katika miradi ya ufugaji wa kuku, nguruwe, mbuzi na kondoo. Akizungumza kwa niaba ya Katibu Tawala wa mkoa wa Mara, Katibu Tawala wa wilaya ya Bunda ndugu Salum Harfani Mterera amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwawezesha makundi mbalimbali kujikwamua kiuchumi ikiwemo kundi la vijana. Nichukue fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anajali makundi mbalimbali ya kijamii likiwemo kundi kubwa hili la vijana, na tunafurahi mkoa wa Mara kupitia ile programu wezeshi fedha zile za mama ambazo zinapitia Benki ya Kilimo TADB. Mkoa wa Mara tumepata miradi mbalimbali ya ufugaji kuku wa mayai, kuku wa nyama, nguruwe na miradi mingine ambayo inakadiriwa kufikia miradi 272 ambao kwa ujumla yake ina thamani ya shilingi karibu bilioni 1 na milioni 700 au 1.7 B. Fedha hii sio ndogo, ni fedha kubwa, na tunaamini kwamba itasaidia kubusti uchumi wa mkoa wa Mara, uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini na uchumi wa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kuendelea kushukuru serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa upande wake, mwezeshaji wa mafunzo hayo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Afisa Uvuvi Mkuu ndugu Kimasa Bugomba amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea vijana uwezo wa kusimamia miradi yao kwa ufanisi. Leo tuko mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda, tuko na vijana na hawa vijana wamekusanyika pamoja kwa ajili ya kupata mafunzo kupitia programu ya kuwezesha vijana ili waweze kujikwamua kiuchumi. Mheshimiwa Rais wakati anazindua bunge aliahidi kuwezesha vijana kupata mikopo ambayo haina riba. Kwa hiyo wizara tumepokea zile fedha na kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Kilimo tunatekeleza hii programu ya kuwezesha vijana. Na hawa vijana ambao mnaona hapa leo wamekuja kwa ajili ya kupata mafunzo ambao watapata mafunzo ya ujasiriamali, ni namna ya kuendesha miradi, kutunza kumbukumbu, mapato na matumizi ya fedha ambazo wanazipata katika miradi yao, lakini pia kuendeleza zaidi miradi yao, kwa sababu kuna wengine ambao tayari wanatekeleza hii miradi. Kwa mfano miradi ya ufugaji, kuna wengine ambao tayari wanafuga. Sasa hii mikopo ambayo wameipata itaweza kuongezea mtaji katika kutekeleza hizo shughuli zao ziwe na tija zaidi. Sambamba na hilo, watapata mafunzo ya kitaalamu, kwa maana kama ni ufugaji basi wafuge kwa kutumia zile kanuni bora za ufugaji na ufugaji uwe wenye tija na wa kibiashara ili kuweza kuongeza kipato. Na kama ni wavuvi basi wafanye ule uvuvi wenye tija kwa kutumia vyombo na zana za kisasa ili kuwa na uvuvi ambao unatija. Na tunatarajia utekelezaji wa miradi hii utaongeza uzalishaji katika mazao ya mifugo, lakini pia na mazao yanayotokana na samaki. Kwa hapa Bunda tuna zaidi ya vijana 200 ambao wanahudhuria mafunzo haya, lakini kwa mkoa mzima wa Mara tuna jumla ya miradi 272 ambayo imeweza kufadhiliwa, kwa maana kupata mikopo isiyokuwa na riba kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Nao wanufaika wa mikopo kutokea Wizara ya Mifugo na Uvuvi wamepongeza hatua ya mafunzo hayo, kwani itawasaidia kufuga kisasa na kupata kipato kwa ajili ya kuendeleza miradi hiyo. Swala la mikopo, nimeweza kunufaika na mikopo ya halmashauri tukiwa kwenye kikundi cha vijana kijiji cha Kwibara, na vimeshatunufaisha vijana wengi ambao tunaweza kupata fursa kutoka kwenye ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa pia. Kupitia fursa hii ya mkopo nimeweza kutuma maombi ya kuhusu mkopo wa kondoo au ufugaji wa kondoo, na nimeweza kufanikisha
na kupitia mikopo hii ambayo inatoka kwenye Wizara ya Uvuvi na Kilimo imeweza kutunufaisha vijana ambao ni wa marika maalum, ambao tumeweza kuimarisha familia zetu na vipato vyetu na jamii kwa ujumla. Ninapokuwa napata fursa hii, ni jambo zuri tuwashawishi na vijana wengine inapokuwa inatokea, na wao waweze kuchangia au waweze kushughulikia, maana ni fursa ambayo iko wazi sana. Ni mmoja wa wanufaika kupitia mikopo aliyotoa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kupitia mikopo hii nina hakika vijana tutanufaika, na pia tutaweza kuirejesha mikopo hii pasavyo. Kama mimi nina mradi wa ufugaji wa mbuzi katika wilaya ya Butiama, kijiji cha Masurura. Kwa hiyo kupitia mimi mkopo huu nitakaopata, nitahakikisha ninanufaika mimi pia, na pia kijiji changu kitanufaika kupitia mradi huu. Ni mnufaika wa mradi wa Mama Samia, ufugaji wa kuku kutoka Msoma DC. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa hiki alichokiona sisi vijana, tunaamini tunaweza. Asanteni sana. Huu mradi utakuja kutusaidia sisi vijana. Mimi kama mimi utabadilisha maisha yangu, nitafanya biashara, na pia mradi utakapopanuka nitaweza kuajiri na watu wengine watanufaika kupitia mimi pia. Asante. Mimi ni miongoni wa wanufaika wa mradi wa nguruwe. Tunashukuru sana kwa serikali kutambua nguvu za vijana. Nashukuru sana Mama Samia kutupa nguvu, kutuwezesha. Huu mradi utaenda kutusaidia kwa mtu mmoja mmoja, hasa kujikwamua kiuchumi kutoka na sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Pia mradi huu naushukuru sana, umesaidia sisi vijana, hasa nyingine hata sana kaa barabarani, muda mwingi tutakuwa tunakaa kufuatana kuendeleza shughuli zetu za ufugaji. Asante kwa kuendelea kuichagua Yegowasu TV, sauti ya jamii. Endelea kutufuatilia pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook, Instagram, Twitter, ni X pamoja na TikTok. Uko kote tutambulika kama Yegowasu TV. Hakikisha kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu, una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe ili kuzidi kujipatia habari moto kutokea hapa Yegowasu TV, sauti ya jamii. Mimi naitwa Nado, chumba cha habari yupo Dakawa John.